Harold Kingston. Haro, una nebia haro. Haro yako ni msaidie na nini haro? Eh? Inanipeleka wapi mimi haro yako? Kingston, sitakuja kaju yako. Na nimekuambia mara ya mwisho, sitakuja kaju yako mimi. Mimi sitapata pesa za tubu juu yenu. Hmm? Mtaka kujifanya nini kina nani? Kingston, washa nikwambie. It's clear and simple. Huko kwenye umerara, urundi huko. Hao watakuwa na kulipia school fees, wanakupatia pesa ya students portal, hao ndio watakuwa hao watakuwa na kupatia pesa ya kuweka dreadlocks, ama ni shaba umenunua. Nyeri kufanya nini? But, sio shaba umenunua, sio shaba umenunua, ulikuwa umeenda kuangalia ukulima wako vile unaendelea. Na usiniambie mimi, sa Kingston, ukae huko kwenye ufua, mimi sitakojeka juu yenu. Mwataka kunipatia stress mpaka siku gani? Mimi sitakojeka juu yenu, sitawataganya. Mimi hamtanikojesha. Mimi sitakojesha juu yenu. Wewe sasa ukae na huko, watakusaidia hao marafiki wako. Marafiki wako sio wako na maana kuniliko. Huwezi nisikiza. Mimi nilikupeleka kwa marafiki, nilikupeleka Bach Nyeri. Nilikupeleka huko mimi ama nilikulipia, nilikupeleka kwa shosho yako. Kwanza before murudi hii Nairobi, hiyo shosho yako, hizo ngombe zote zikatakatiwe nini? Shaba, nini hiyo? Nipe glass. Ikatakatiwa zikure.